sagote Mariga tu mirane ariego oh tu akoro chaito chairia nyeka ya tu mirane esoka fare thee well through the time till we meet some other day. How precious memories still linger. It hurt so much to see you go. Que Mariga tu mirane ariego oh Nyasaye ensengia totago kwa nebo kwa heri mangiri gocha keraba chenu baraumira nenkanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi emambiri engia emechande gototera twaroro mosunte tinchera chomonene unera torai abachenu baraumira nenkanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi emambiri engia Sickness overtake us unaware, and our hearts are meant to bleed for a thoughtless what a deed. And we wonder why the test when we try to do our best, but we'll understand it better by and by. By and by, when the morning comes, when the saints of God are gathered home, we will tell the story how we've overcome, and we'll understand it better by and by. Nebo kwa heri mambiri gocha keraba chenu baraumira nenkanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi emambiri engia Rogendo
tutanganire na Yesu, tuchenge na ntogoke, tutanganire na Yesu. Orugendo roroko era tokogenda rya iguru, enseria ya Nyasaye, enkeria ya babui, tuchenge na ntogoke, tutanganire na Yesu, tuchenge na ntogoke, tutanganire na Yesu. Yesu mwana Nyasaye, ntomorore ne rumobaso, nsanere ntomorore, Elianere ntomorore, Enokunere ntomorore, ababu bonsi ntobarore, baria bonsi begenete, ntobarore, ntobarore. Takobao eme chando tekayo marwaire kayo chinkedu chikobao parendi babo mario gabo takayo marwaire takobao chando tekayo minton tomorore, sokorone tomorore, tato minton tomorore, mamo minton tomorore, malawa minton tomorore, bairi baiton tomorore, basani baiton tomorore, abegeni tomorore. Yesu mwana Nyasaye, ntomorore ne rumobaso, nsanere ntomorore, Elianere ntomorore, Enokunere ntomorore, ababu bonsi ntobarore, baria bonsi begenete, ntobarore, ntobarore. Bokayo ebibe byonsi bikobao, ama kweli na sekererwe, ama rigata kobaroro, ama kweli na sekererwe, ama rigata kobaroro, chintakana nchikobao, obo borakati bokobao, obo takati bokayo ebibe byonsi bikobao, ama kweli na sekererwe, ama rigata kobaroro, ama kweli na sekererwe, ama rigata
Tatako baroro tomorore Sokorone tomorore Tato tomorore Mamo tomorore Malava tomorore Bairi tomorore Pasani tomorore Abegeri tomorore Onerio kabegenete Naitone twegerire Yesu mwana Nyasaye tomorore lero mubaso Msanere tomorore Elianere tomorore Enokunere tomorore Ababu ibonsi tomorore Baria bonsi begenete tomorore tomorore Yesu mwana Nyasaye tomorore Msanere tomorore Elianere tomorore Enokunere tomorore Ababu ibonsi Baria bonsi begenete tomorore Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu, kando ya bahari na njia kuu ya Yeriko. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea, wamesikia habari zake mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda.
linalomshinda. Angalieni jinsi matendo yake yalivyo, amefufua Lazaro, neno lake laponya. Hata baharini kote pepo zinatulia, amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Wastaajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa Waisraeli
ameponya viwele, wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Namtukuza Yesu abudi, japo nilale kwa muda, futwe furaha asubuhi. Amepaa mbinguni, japo nilale kwa muda, nitafufuka. Fikia mwisho, na kazi nimeifanya kwa bidii. Machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu umechoka, na kwa mapungufu ulionipa nimeibidii. Japo kwa machungu
imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimeumaliza, imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Maruaire, abuchire,
chomuyo asenkoro Yeso yorachire Ariatito kwa Nense tota kogotarinde Tota gote Nense asi tota gote Tota gote and say I'll say tota gote. When our work here is done and the life crown is won and our troubles and trials are over, or our sorrow will end, and our voices will blend with the loved ones who've gone on before. Tota gote, and say I'll see tota gote, and say I'll say tota gote. When Christ shall come with shout of acclamation, prepared for the good and blessed, waiting his parcels of power to unfold. Time's dark night of sorrow will wear away, when our Savior will pronounce the glad word, well done, faithful servant, thy title is clear, to end the joy of the Lord. Tota gote, and say I'll see tota gote, and say I'll say tota gote. Nario ni tu coliao rio moerio asense tota corole rinde to merane mambiengia soy quiero aku irana orare buya ti togo cueva rinde que reggae que amariga tu mirane arego oh Nyasai ensengia totago kwa tuako ignorar chinga que tua sangete tuare amor caro chaito
chairianyika ogende buya tumirane esoka gocha Mariga tumirane ariguru o Nyasaye ensengia totago kwa fare thee well. We'll miss you through the time till we meet some other day. Our precious memories still linger much to see you go. Mariga tumirane arego o Nyasaye ensengia totago kwa nebo kwa heri mangeri gocha keraba chenu baraumirane kanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi emamberi engia emechande gototera twaroro mosunte tinchera chomonene unera toraire ereniga gotora tumubate goikomo erio nato manyonsi embamberi engia nebo kwa heri mangeri gocha keraba chenu baraumirane kanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi emamberi engia Sickness overtake us unaware, and our hearts are meant to bleed for a thoughtless word or deed. And we wonder why the test when we try to do our best, but we'll understand it better by and by. By and by, when the morning comes, when the saints of God are gathered home, we will tell the story how we've overcome, and we'll understand it better by and by. Nebo kwa heri mamberi gocha keraba chenu baraumirane kanato tebo
babwire natomanyo nsiye mambere ngiya. Tutanganire na Yesu orugendo roroko era tokogenda rya iguru enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochengena togoke tutanganire na Yesu tochengena togoke tutanganire na Yesu. Takobao eme chando tekayo marwaire takobao eme chando tekayo chinkedu chikobao barendi babo makobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao chando tekayo marwaire takobao eme chando tekayo tomorore sokorone tomorore tato mi tomorore mamo mi tomorore wala mi tomorore bairi bai tomorore pasani bai tomorore abegeni tomorore onyerio kabegenete naitonye chegenire Yesu mwana Nyasaye tomorore ne rumobaso msanere tomorore elianere tomorore enokunere tomorore ababu ibonsi tomorore varia bonsi begenete tomorore tomorore.
chikobao, ubu burakati bokobao, ubu takati bokayo, ebibe byonsi bikobao, amakweli nasekererwe, amariga takobaroro, amakweli nasekererwe, amariga takobaroro, chintakana nchikobao, ubu burakati bokobao, ubu takati bokayo, ebibe byonsi bikobao, amakweli nasekererwe, amariga takobaroro, amakweli nasekererwe, amariga takobaroro. Masani vai tonto barore, abegeri to barore, onelio kabegenete, naito nete gedire, Yesu manu nyasae, tomorore ne umobaso, msanere tomorore, elianere tomorore, enokunere tomorore, tobarore, varia bonsi begenete, tobarore, tobarore. Masani vai tonto barore, abegeri to barore, onelio kabegenete, naito nete gedire, Yesu manu nyasae, tomorore ne umobaso, msanere tomorore, elianere tomorore, enokunere tomorore, tobarore, varia bonsi begenete, tobarore, tobarore. Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu, kando ya bahari na njia kuu ya Yeriko. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea, wamesikia habari zake mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani aweza
heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Angalieni jinsi matendo yake yalivyo. Amefufua Lazaro, neno lake la ponya. Hata baharini kote pepo zinatulia. Amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Bora kuliko malaika, na awezaye kuokoa. Mwana seremala, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda.
nimefika mwisho wa maisha yangu. Naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimefika mwisho wa maisha yangu. Naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nimefikia mwisho na kazi ulionipa. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu nimefikia mwisho na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa mwendo, nimefikia mwisho na kazi ulionipa. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
taji imewekewa taji ya ahadi. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa na mimi na wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ataniokoa na kila neno baya, hata nikufikie ufalme wa mbingu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Na mimi taishi kwake Baba milele, tena nikimwimbia Mungu haleluya. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
egotokare nomochomu yo asenkoro eso yo gachire ariatito kwa nense totako tarinde totagote ense asi totagote ense asi totagote. When our work here is done, and the life crown is won, and our troubles and trials are over, or our sorrow will end, and our voices will blend with the loved ones who've gone on before. Totagote, ense asi totagote, ense asi totagote. When Christ shall come with shout of acclamation, prepared for the good and blessed, waiting his parcel power to unfold, time's dark night of sorrow will wear away, when our Savior will pronounce the glad word, well done, faithful servant, thy title is clear, to end the joy of the Lord. Totagote, ense asi totagote, ense asi totagote. Itukoryao ryomoerio asense totakorore rinde tomerane mambiengia esoikero akuirana orare buya tito cueva rinde que amariga tomerane arego oh nyasai ensengia totago kwa twako ignora chinga kitwa sangete tware amor caro chaito
nyika ogende buya tumirane isoka gocha Mariga tumirane ariguru o Nyasaye ensengia totago kwa fare thee well. We'll miss you through the time till we meet some other day. How precious memories still linger. It hurts so much to see you go. Tumirane ariguru o Nyasaye ensengia totago kwa nebo kwa heri mangeri gocha keraba chenu baraumirane kanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi emamberi engia emechande gototera twaroromosunte tinchera chomonene unera toraire ereniga gotora tumubate goikomo erio nato manyonsi embamberi engia nebo kwa heri mamberi gocha keraba chenu baraumirane kanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi embamberi engia Sickness overtake us unaware, and our hearts are meant to bleed for a thoughtless word or deed. And we wonder why the test when we try to do our best, but we'll understand it better by and by. By and by, when the morning comes, when the saints of God are gathered home, we will tell the story how we've overcome, and we'll understand it better by and by. Nebo kwa heri mambiri gocha keraba chenu baraumirane kanato tebo mo
babwire natomanyo nsiye mameryengiya Naito neche genire
bikobao, obuburakati bukobao, obutakati bukayo, ebibe byonsi bikobao, amakweri nasekererwe, amariga takobaroro, amakweri nasekererwe, amariga takobaroro, chintakana nchikobao, obuburakati bukobao, obutakati bukayo, ebibe byonsi bikobao, amakweri nasekererwe, amariga takobaroro, amakweri nasekererwe, amariga takobaroro. Tomorore, sokorone, tomorore, tato mi tomorore, mamo mi tomorore, malava mi tomorore, bairi bai tomorore, masani bai tomorore, abegeri tomorore, onerio kabegenete, naitone twegerire, Yesu mwana Nyasaye, tomorore lero mubaso, msanere tomorore, Elianere tomorore, Enokunere tomorore, ababu ibonsi tomorore, baria bonsi begenete, tomorore, tomorore. Yesu mwana Nyasaye, tomorore lero mubaso, msanere tomorore, Elianere tomorore, Enokunere tomorore, ababu ibonsi tomorore, baria bonsi begenete, tomorore, tomorore. Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu, kando ya bahari na njia kuu ya Yeriko. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea, wamesikia habari zake mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani aweza
ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Angalieni jinsi matendo yake yalivyo, amefufua Lazaro, neno lake laponya. Hata baharini kote pepo zinatulia, amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Wastaajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu watembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasi
heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Nimefika mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza. Milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi uliyonipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi uliyonipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti. Kaburi liko wazi, hayumo tena, amepaa mbinguni. Japo nilale kwa muda, nitafufuka hakika. Machozi yangu yafutwe, furaha asubuhi. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi uliyonipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi uliyonipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi uliyonipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa
machungu mazito, mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefikia mwisho, na kazi ulionipa nimeifanya kwa bidii. Japo kwa machungu mazito, mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo wataji, nimewekewa taji, taji ya ahadi. Nimevipiga vita, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Sasa na mimi na wakati wangu wa kufariki kwangu nao umefika. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Ataniokoa na kila neno baya, hata nikufikie
vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Totagote, totagote, and say I'll see totagote, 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 and say I'll see totagote. When our work here is done, and the life crown is won, and our troubles and trials are over, or our sorrow will end, and our voices will blend. Once who've gone on before, say I'll see totagote. With shout of acclamation, prepared for the good and waiting his parcel power to unfold. Time's dark night of sorrow will wear away, when our Savior will pronounce the glad word, well done, faithful servant, thy title is clear, to end the joy of the Lord. Totagote, totagote, and say I'll see totagote, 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 and say I'll say totagote. Rituko ryao ryomoe ryo sensei totakorore rinde tomerane mambiengia soy quiero acudirana orare buya ti togo cueva rinde que reggae que amariga tu mirane ariego oh Nyasai ensengia totago kwa tuako ignorar chinga que tua sangete tuare amor caro chaito chairianyeka ogende buya tomerane esoka gocha orare buya ti togo cueva rinde que reggae que amariga tu mirane ariego oh Nyasai ensengia totago kwa
We'll miss you through till we meet. Memories still linger to see you go. Che amariga tu mirane arego Oh Nyasaye ensengia totago kwa Nebo kwa heri mangiri gocha Keraba chenu varaumira nenkanato Tebo mogano buna twabwire Nato manyonsi emambiri engia Emetande gototera twaroromo sunte Tintera chomo nene unera toraire ere niga gotora tumubate goikomo erio nato manyonsi embamberi engia nebo kwa heri mamberi gocha keraba chenu varaumira nenkanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi emamberi engia Temptation, sickness overtake us unaware, and our hearts are meant to bleed for a thoughtless word or deed. And we wonder why the test when we try to do our best, but we'll understand it better by and by. By and by, when the morning comes, when the saints of God are gathered home, we will tell the story how we've overcome, and we'll understand it better by and by. Never heri mambiri gocha keraba chenu varaumira nenkanato tebo mogano buna twabwire nato manyonsi emamberi engia tutanganire na Yesu orugendo roroko era tokogenda rya iguru enseria ya Nyasaye enkeria ya babui tochengena ntogoke tutanganire na Yesu tochengena ntogoke tutanganire na Yesu Tomorore,
Nyasaye tomorore ne umubaso Msanere tomorore Elianere tomorore Enokunere tomorore Ababu ibonsi tobarore Baya bonsi begenete tobarore tobarore Takobao eme chando tekayo marwaire takobao eme chando tekayo chinkenu chikobao barendi babo bakobao obo wenya tibokobao mario gabo takayo marwaire takobao chando tekayo marwaire takobao eme chando tekayo minton tomorore sokorone tomorore tato minton tomorore mamo minton tomorore bana minton tomorore bairi baiton tomorore basani baiton tobarore abegeni tobarore onyerio kabegenete naitonye chegenire Yesu mwana Nyasaye tomorore ne umubaso msanere tomorore Elianere tomorore Enokunere tomorore tobarore Baria bonsi begenete tobarore tobarore Bokayo ebibe byonsi bikobao ama kweli na sekererwe ama rigata kobaroro ama kweli na sekererwe ama rigata kobaroro chintakana nchikobao obo borakati bokobao obo takati bokayo ebibe byonsi bikobao ama kweli na sekererwe ama rigata kobaroro ama kweli na sekererwe ama rigata kobaroro minton tomorore sokorone tomorore tato minton tomorore mamo minton tomorore tobarore bairi baiton tobarore basani baiton tobarore abegeni tobarore onyerio kabegenete naitone twegenire Yesu mwana Nyasaye tomorore ne umubaso msanere tomorore Elianere tomorore Enokunere tomorore Ababu ibonsi tobarore Baria bonsi begenete tobarore tobarore
Sikieni habari na matendo ya Bwana Yesu, kando ya bahari na njia kuu ya Yeriko. Tazameni jinsi umati mkubwa unavyosogea, wamesikia habari zake Mwana wa Mungu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Angalieni jinsi matendo yake yalivyo, amefufua Lazaro, neno lake laponya. Hata baharini kote pepo zinatulia, amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda.
Wastaajabu jinsi mambo yake yalivyo, ameshinda kifo, yeye mwana wa Mungu, na sasa ni kuhani mkuu, amefanyika bora kuliko malaika nao wanadamu. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima, Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima, Simba wa Yuda, hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Israeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia, mume wa wajane leo yumo hekaluni. Yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima, Simba wa Yuda, hakuna. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza, milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimefika mwisho wa maisha yangu, naliona kaburi mbele yangu, lataka kunimeza, milima ya mbinguni yaniita sasa, niende nipumzike nyumbani mwa Baba yangu. Nimekaa machungu mazito, mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu, machungu mazito, mwili umechoka, na kwa mapungufu yangu, neema unijazie. Namtukuza Yesu, ameshinda mauti, amina, nitafufuka hakika, na amepaa mbinguni, japo nilale kwa muda,
nitafufuka asubuhi. Nimekamilisha mwendo, nimefika kwa machungu mazito, mwili umechoka na kwa mapungufu yangu neema unijazie. Nimekamilisha mwendo, nimefika ulionipa, nimeifanya kwa bidii. Na kwa mapungufu yangu neema unijazie kwa bidii. Japo kwa machungu mazito, mwili umechoka na kazi ulionipa, nimeifanya mwili umechoka na kwa mapungufu yangu neema unijazie.
Egotokare no mochomu yo asenkoro Yeso yo gachire Ariati togokwa Nense tota kogota rinde Tota gote Totagote, and say I'll say Totagote. When our work here is done, and the life crown is won, and our troubles and trials are over, or our sorrow will end, and our voices will blend with the loved ones who've gone on before. Totagote, Totagote, and they all say Totagote, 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 and they all say Totagote. When Christ shall come with shout of acclamation, prepared for the good and blessed, waiting his parcel of power to unfold. Time's dark night of sorrow will wear away, when our Savior will pronounce the glad word, well done, faithful servant, thy title is clear, to end the joy of the Lord. Totagote, Totagote, and say I'll say Totagote, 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 and say I'll say Totagote. Litukolyao lyomoelyo asense totakorole rinde tomerane mambiengia yesoikero akuirana
Kiamariga tumirane arigo O Nyasaye ensengia totago kwa Twako inyora chinga kitwa sangete tware amor Karo chaito chairianyeka Ogende buya Tomerane esoka gocha Kiamariga tumirane arigo O Nyasaye ensengia totago kwa Nyasaye ensengia tota Emechande gototera twaroroma Nebo kwa heri mangerie And we wonder why the test when we try to do our best But we'll understand it better by and by When the morning comes, when the saints of God are gathered home, we will tell the story how we've overcome, and we'll understand it better by and by. Nebo kwa heri mambiri gocha, keraba chenu baraumbira nenkanato. Mogano buna twabwire natomanyo nsiye mamberie ngia Ibada inayofanywa ni ibada ya kanisa. Tumetoa kanisa kule kanisani, tunaifanya hapa. Kwa hivyo lolote lile tutakalolifanya leo na hata kesho, tukumbuke kwamba tunaabudu. Tunaabudu na katika sherehe yake igo turaaganie ibintu bitoko kwa kanisa. Tubikorega iga asingi Nyasaye nabaganitigo ino musomboye nani nabatakire ahilibuna maskani ayo igo alibara libaga yo obakoreri oboiga. Tutakumbuka kwamba tunaabudu Mungu wetu leo. Kwa hivyo katika kwanza ningependa kualika kanisa kwaya ya kanisa la Omonuri wateremke mbio mbio ili waweke wimbo mmoja hapa, watafuatiwa na kanisa la Ibento. Nande tikwa ya Chindo Nyechirororo tutawapatia nafasi hiyo kubwa kwa sababu tunaabudu ili tumwabudu Mungu wetu. Omonuri SDA Church Choir, tafadhali njoo.
chigokole stanza ya gatatu tutaita kwaya ya Ibento. Ninyi ndio wenyeji igaiganka nabo toko bali bagali nene mono aseli tukulia lero asengento yokole mie family na gusasima mone family. Thank you so much. So let's give them time to prepare and present a song. Thereafter to kwaya ya Ibento na inume tayari mlete request that you register with us so that we can recognize your presence and to bali waga in the motel. Imeyetina bangikole tutapeana nafasi kidogo tu chache hasa kwa kanisa na ili abara tokoro ni bageli very sparingly today, but tomorrow we may not have that chance. Ikiagera tutagete maskani aliyasae atiget yaman.
hata baharini kote pepo zinatulia. Amewalisha wenye njaa ya mwili hata neno. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye? Niko naisubiri harusi ile ya mwisho, ijapo nitalala kurudia mavumbi, kama imani yangu ina matumaini, nitaingoja siku ya ufufuo wangu. Niko naisubiri harusi ile ya mwisho, ijapo nitalala kurudia mavumbi, kama imani yangu ina matumaini, nitaingoja siku ya ufufuo wangu. Harusi ya tatu sio ya furaha, watu hulia machozi ya huzuni. Mpendwa mwenzetu leo katua, mwili wake unarudia mavumbini. Harusi ya tatu sio ya furaha, watu hulia machozi ya huzuni. Mpendwa katua, mwili wake unarudia mavumbini. Kuna urusi kubwa Yesu ameandaa, harusi ya furaha bila machozi tena. Wote waliolala tutaonana tena. Harusi ya kumi nami naita imani. Kuna harusi kubwa Yesu ameandaa, harusi ya furaha bila majonzi tena. Wote waliolala tutaonana tena. Harusi ya mbinguni imani. Harusi ya tatu sio watu kulia machozi ya huzuni. Mpendwa mwenzetu leo katua, mwili wake unarudia mavumbini. Harusi ya tatu sio ya furaha, watu ulia machozi ya huzuni. Mpendwa mwenzetu leo katua, mwili wake unarudia mavumbi. Sante kwa wimbo mtamu. Biamono tiga ngire libage liga ngaliga ni Yominto Joseph kwa niaba ya familia aweze kutoa na kutualika katika kikao hiki jioni ya leo. Elinde kara nyole libaga lyokonyolero yomugosi babere, because I know aliyese bamenye temba bwate abasani kuruchika ni sororo, itakuwa vizuri. Kwa hivyo karibuni sana. Biamonasi akongalibaga. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha, ametupa usafiri mwema, tumefika salama. Pia nataka kumshukuru kila mmoja ambaye amefika hapa kwa kupata nafasi ya kushiriki katika msafara huu ambao umekamilika vyema tu kwa sababu ya majaliwa ya Mungu. Mungu amekuwa mwema kwetu. Ametupa ndugu yetu, tumekaa naye miaka hii yote. Na tuna hakika kwamba Mungu anajua mwisho wa kila jambo kutoka mwanzo wake. Bila kumchukua, hatulalamiki, tunakubali. Mungu ailaze roho yake pema
peponi vile wanasema. Nawashukuru nyote kwa kufika. Naomba mniruhusu nipatie wachache tu nafasi watoe rambirambi zao, halafu nitairejesha kwa kanisa iweze kuendelea. To kanisa ya Suneka South, he has been with us for long, and he has come to assist us just a few minutes. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kama uko na mkono uinue mkono. Asante sana. Kabla sijanena neno lolote kutoka Suneka, niko na director ya Women Ministry, na huyu director tuko na chama ambayo inaitwa Suneka Welfare Association. Hizi mmekalia na viti nimetoka huko, pahali watoto wa familia hii wako members. Kwa hivyo ningependa kumleta director Josephine Ombongi, you make a statement kwa sababu elder atasoma fungu na kukaa. Director, karibu sana. Nzuri kama maana yeye ni Mungu ambaye anayetawala katika kiti chake enzi, anatawala kutoka huko, na ndipo maana anatuambia kwamba tusimshukuru kwa mazuri peke yake. Though mwanadamu tunapenda kumshukuru Mungu wakati tuko na mazuri, anasema hata kwa yale machungu yanaumiza mioyo tumshukuru, maana yeye ni Mungu. Ningependa kuchukua nafasi ya kusema kwa familia, poleni. Mungu awafariji. Revelation 14:13 inasema kwamba ni heri wale ambao wanakufa kutoka sasa, maana kazi yao imekwisha katika dunia hii na taji inawangoja. Kwa hivyo naomba ya kwamba you trust in this solid promise ya kwamba one day, a resurrection morning, you are going to meet with your beloved one, maana yeye pia ni mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tunaamini ya kwamba tunakufa, lakini yale mauti ya pili ndio yako na tisho sana kwetu. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba asubuhi ile njema inapofika, tuwe wamoja wa wale ambao tunaenda kukutana na wenzetu wale ambao wamekwisha tangulia kulala. Kifo ni kulala. Vile Lazaro alipolala, tunajua hata sisi one morning tutaamka. Poleni sana, mfarijike na muwe na amani ya Bwana. Asante sana. Kutoka Suneka, abana benkeye bale Suneka, tuwata abana gwetani batano. Oyo minto Apeli Ondieki ne familia yaye, mwalimu Joseph Ondieki ne familia yaye, oyo minto Pelis Ondieki no mugakoye motuli. Tuwato mwana wa Apeli ore director ya youths, oyo minto Dorothy Ongeri, igabanda omwigwete barabange. Watu achirega igagotenamo na barabo kobatebie eiwe ngora. On top of that, oyo minto Simba jetu akoranere mirimo as a ministry ya transport and infrastructure. Tulifanya kazi na yeye. Kwa hivyo nimesimama hapa kama one of watenda kazi
katika idara hiyo, na pia yeye ni mzee wa kanisa kule Chogo. Tumekuwa tukiwasiliana kwa mambo mengi, na leo hatujakuja kuomboleza. Nataka kusema ya kwamba hatujakuja kuomboleza, lakini tumekuja kucelebrate a life well lived. Sijaangalia program, lakini kama ningekuwa na design hiyo program, neno kuu ingekuwa celebrating a life well lived. Kwa sababu huyu alikuwa mtumishi wa Bwana. Tumekwisha kuambiwa ya kwamba yeye alikuwa secretary wa camp center ama chairman wa camp center, na ndio mokonyi o pastor. Hata siku hiyo alienda kulala alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Nataka kusoma fungu moja tu katika Psalms 116 verse 15. Biblia inasema hivi: Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Amen. Ngama kweli omonene Nyasaye akomogoki mono nekero abantu baye abachenu bagotimoka korwa sense. Makweli ayu yanatamani kuu. Gonale gote yumongino simba na abana baye amakweli aya tabaza gutwatana na nomwanene Nyasaye. Gakora semere ngani 25 igego tebangekero mwage kembuga mbugogocha abanya bibe boka na ubagosira, lakini bali bakuru kwa banyasaye wanasimama wima kama mlima Sayoni. Wacha Mungu awasaidie ya kwamba umugako uyu engakinera atarenge kanisa alikuja korara liorio na watu walikuja kukumi, lakini sasa alimutambua Yesu kama rafiki yake, akatembea naye na amelala ndani ya Yesu. Ndiposa mumeona wazee wa kanisa wako hapa wengi. Naomba ya kwamba Mungu yule anafariji watu wake eli awafariji. Nataka kuomba. Baba wetu na Mungu mkuu, mtumishi wako Elder Simba amekwisha lala. Naomba ya kwamba wewe ndio mfariji mkuu, ufariji familia ina neno lako, uwalinde, uwaongoze. Wewe ndio baba wa mayatima na wachane, na unasema watu hawa wamebarikiwa kwa sababu wewe ndio baba yao. Naomba ya kwamba kuanzia sasa na kuendelea, Baba, uongoze familia hii, uwabariki na uwaongoze. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Na Mungu awabariki. Thank you for being brief. Kuna wenzetu wametoka Eldoret, mahali kijana mkubwa wa Simba ametoa bibi, na waomba msalimie watu tu, na mzee atasema jambo moja tu kwa sababu ya muda. Wale wengine msimame tu. You can wave to the crowd. You can wave to the crowd. Alafu mzee atasema jambo. Basi kabla sijanena, napenda kuwasalamia katika jina la Kristo. Amjambo nyote. Na huko kwa majina ni Laget kutoka Eldoret, na tumekuja nao familia yangu.
Niliposikia jambo hili lilipotukia siku ile ambaye ilitendeka, ilikuwa ni asubuhi. Nikaelezewa ya kwamba mambo imetokea Kisii. Nilistuka na nikashindwa kuamka. Alafu tukachifa moyo tukakuja. Tulipokuja ilikuwa ni saa 5 na tukafika hapa, tulifika hapa saa 9 ama kitu kama saa 10. Tukaambia Korera apoe. Tukasikia hayo yote ambaye aliyatendeka. Na tumekuwa pamoja, tumehusunika pamoja, tumekubali. Na kwanza kwangu ilikuwa ngumu kwa sababu hiyo mwezi ilikuwa tarehe 2, tulikuwa nyumbani. Nilikuwa napeana data ya huyu. Tulikuwa na wageni. Na walikuja familia ya Abraham, familia ya Mapati hapa walikuja. Na tulikaa vizuri. Tukaajana vizuri. Ndani ya kitu kama mwezi mmoja, kusikia jambo kama hilo ilitupika sana. Tuliumia kwa sababu tuliwacha, yani mtu alikuwa na afya mzuri. Na mpaka saa hii nimeuliza, ndugu yake ameniambia kwamba wamefanya hiyo nini, kawa ni heart failure. Hiyo ugonjwa unamaliza watu wengi. Wengi wamepitia hiyo ugonjwa hiyo. Gine ni pressure. Unaenda keti unataka kuoga. Unasikia pressure amemaliza mtu mahali bathroom huko. Hivyo jameni, familia ya Mapati, kiwa pato kuna mzee, mimi naona iko simama wagui kukaa. Wapi kukaa? Sipato kuna kukaa. Ile lisa ya akina Abraham nani? Sikunayo. Yes, ndio mil. Yeah. Pole kukaa. Sana. Yes. Pole nyumba ya nani anaitwa mzee yule Ondiegi. Ya mimi kwa tafuta hiyo jina. Familia ya Ondiegi yote pole. Watoto pole. Majirani poleni. Huyu Abraham tumekaa na yeye tangu huyo mtoto kuolewa, hatuna maneno. Tumeishi kiundugu. Hatuna. Najua kusema Kisimu Kalenjin, damu ikikatwa sini moja. Sini lugha tu, ulimi tu. Yes, sini ulimi tu. Lakini binadamu wote ni sawa. Kwa hivyo jamii hii pamoja na majirani na mandugu, watoto, Ben, umlia. Wengi wameshawachwa akiwa ni wadogo na walikuwa watu. Na wamekuwa watu. Watoto ya Abraham yote
mchife moyo na mkuwe na umoja na mshikane. Yes. Shikaneni na kazi mimi najua mnafanya kazi. Shikaneni na kazi muendeleshe. Mahali baba yenu amewacha korera yangu. Endelesha. Musiweke na muangalie mama yenu sana. Mimi niko huko sio mbali, nitasikia. Korera. Pole na uchipe moyo. Una watoto. Zungumzia kaa pamoja. Neno langu la mwisho mimi nataka tusomewe kitabu cha Wakorintho wa pili. 5 haya pili, haya kwanza mpaka pili ya pili. Inasema ya kwamba hii mwili, yani hii chengo ya ulimwengu hii ambayo hii ni mwili, ikiharibika kuna chengo ingine ambayo inachengwa kutoka mbinguni ambayo haijaundwa na mikono ya wanadamu. Sasa nasema ikiharibika kuna ingine ambayo itachengwa, yani imeundwa katika roho wa Mungu. Na anasema kwa sababu gani? Anasema kwa ajili ya Wakristo. Kwa ajili ya Wakristo kusema hii ikiharibika kuna ingine ambayo tunatarajia, ambayo huyu mama alikuwa naimba hapa. Akasema ati harusi ya 3 hiyo ni mbaya. Inaharibika vile ilisema na maandiko. Na Tesalonike wa kwanza 4:13 inasema kwamba msihusunuke kama na wengine ambao hawajui Kristo. Msihusunike kwa mtu ile analala. Mtu amelala katika Kristo, maandiko nasema wacha huzuni, kwa maana analala. Na siku ile Yesu atakaporudi atakuwa kwanza kufanya nini? Kwenda mbinguni. Anasema tusihusunike kama watu wengine ambao hawajui. Yes. Hiyo nitawachia Mungu. Na Ayubu 14 haya kwanza inasema siku za mwanadamu ni chache. Siku za mwanadamu anaozaliwa na mke ni chache sana. Na hata kama ni chache, sisi zote ni za dhahabu. Ni ya dhahabu. Kwa hivyo tunapitia mateso mingi. Mwanangu, chipa moyo, simamisha family. Yes. Korera. Niliuliza mpaka nimesikia ulikubali. Sasa wewe ni mara 2. Yo watoto wakitaka kuchezea wewe, naweza peana kila kitu. Lakini kwa pia usipeane. Bakora usipeane. Mtu akitaka kuchezea mtoto yeyote na uache long ingine hapo. Akitaka kuchezea wewe ingia room. Faa. Long. Chukua bakora. Weka kofia. Mwambie mmesema nini. Akiona kofia mzee na aone bakora atarudi chini. Mbarikiwe.
Asante sana kwa hayo. Naomba kwamba wale ambao nitapatia nafasi muwe wafupi sana kwa sababu ya muda. Namuomba iniro wetu Mr. Wagega, please, for a minute. You can also introduce your members, but be brief, please. Piamano makaya na siliba. Barutwa rwete na barabu wisiko na omogo tenena. Nche asamarieta no gegankorokwa. Esther Ndieki. Kwa majina mimi naitwa Wagega wa Esther. Esther ni mtoto wa Ondieki, na Esther ndiye alikuwa anafuata marehemu ya kwanza, ama kwa Kiingereza tunasema immediately. Mama Soro tutasimama tu. Tutasimama. Huyu ndio Esther. Ndiye anafuata marehemu. Makaya numu. Na Apeli ndio anafuata Esther wangu. Alafu Makaya Grace kwa kikasi anajulikana kama Margaret, ndio Apeli. Mwana Oyunge. Oyunge ni wa marehemu Pelis. Nimekuja hapa sana, hata saa ingine nasangaa Mungu alinielekeza mahali ingine na kuja kila siku. Hatujakuwahi kuwa nao samechi wangu tuongee. Wakati baba alipumzika nilikuwa nimesimama hapa, nilikuwa tu nafanya mchezo, nilikuwa funny. Lakini hii ya samechi ya Abrahamu imekuwa very unique na imekuwa very strange to me. I cannot understand. Mara ya mwisho tulionana tukiongea, tulikutana wakati baba alikuwa hai na alikuwa anaungua kwa Mokokot Tom. Tulifika huko pamoja, tukaikira namo. Mokoyo na Abraham was in his suit and a tie. Tulikuwa tunaongea kutoka nyuma. Na walikuwa na Mokoyo wanarudia. Tukakaa. Najua masamechi tunafanyiana mchezo wetu wa. Na nikamwambia Samechi, Mokoyo, are you sure you have retired? Akaniambia, Mokoyo anirudia, nilimkumbusha. Mokoyo, I retired but I'm not tired. I'm going to work for God. I was impressed. And I liked that. And the way Mokoyo anirudia, alikuwa amepata partner. Walikuwa wanaenda na yeye church. Ndio weni saa hii tunakumbuka ya kwamba sasa amepaki peke yake. Sio kitu rahisi. Mtu mlikuwa mumelala na yeye, mumeamuka asubuhi. Leo ni chuma, ni siku fupi kwa sisi watu tuna uputu sabato. Tuamuke mapema tufanye vitu yetu. Ati saa ile breakfast inaendelea kutengenezwa, ate uwai wa Mokoyo na iko. Hiyo sio kitu rahisi. Mokoyo tunakuachia Mungu na watoto. Hatuna lolote tutaweza kuambia, lakini tumekuachia Mungu. Mwana Nyachae.
Your dad has given you this baton too soon. Too soon and too young. Hata wewe nimekuachia Mungu. Sasa siku ile Ijumaa baba yake alipumzika, ndio ulifaa viatu yake, na tutakuombea. Na kama anko sako kutoka hapa kwa boma ya Ondieki ama kwa boma ya Simba, we'll be there for you. Should you need us, don't hesitate to contact us. I personally will promise that I will be there for you, for advice and for anything that I can humanly be possible to help. And I know even your uncles and your aunties, they will be there for you, and your mom. So take heart. Take heart. You know, I don't know whether Varini you can remember that time when we were processing. I liked to know that your daddy's official names are Abraham, Ondieki, Simba. Mokoyone was doing things in a very unique way. Abraham, Ondieki, Simba. Wasasi walimuita Simba. Simba ni papu yake, ama papa ya baba yake. Ndio na yeye akasema nitaandika Abrahamu Ondieki baba yake, Ondieki wa Simba. That's another thing I liked about Mokoyone. So asenge nje chinsa ntwaru n'abantu bake korusobo osubwesta tarisobo bwesta, lakini tindiko bateneni boniga mambi kumurata yali baga nabo baratenene bona rende nche Mokoyone n'abantu bo muki n'abasukiri Nyasaye n'umugaka nyamanja naigwete bobe nere tutumubeka sama kwa Nyasaye. Sina mengi ya kuongea. Sina mengi ya kuongea, lakini Mokoyone rudia no mwana Nyasaye na Bakoyone Nyasaye wika na batigeire. The God whose understanding surpasses human understanding knows why. Thank you so much, Mokoyone. Thank you. Kuna wawili hapa nilikuwa nimepanga wao wa mwisho, lakini wameomba nafasi kwa sababu wanakimbia kufanya mambo mengine. We have the Chief Officer of Water from Kisii County, and we have waziri kutoka huko, na waomba mje mbele. Muongee machache tu alafu mengine yatafuata. Asante sana. Familia ya mwenda zake mzee Simba na jamii, waziri wangu ambaye yuko hapa, waombolezaji, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa fursa hii. Mimi kwa majina ninaitwa Cleophas Okioi. Mimi ndiye katibu katika idara ya maji, kawi, mazingira, mali asili na mabadiliko ya tabia nchi katika kaunti yetu ya Kisii. Mimi nimekuja hapa binafsi kuleta pole zangu, hasa kwa sababu mmoja wa familia hii, Hailin, tunafanya kazi na yeye. Yeye ndio mhasibu or accountant katika idara ninayoongoza. Tumekuja kusimama naye na familia yake yote kuleta pole ya kipekee. Kuna wale ambao tulikuja nao kutoka county, pengine ningewaomba wasimame tu, wapunge mkono sababu ya muda.
Yes, ni wengi, wengine I think wako pande hiyo nyingine. Asante sana kwa kupata nafasi ya kuja hapa kumpa pole Hailin na the entire family. Ukweli wa maneno ni kwamba mpango wa Mungu ulikuwa mwanadamu aishi milele karibu naye. Lakini tunajua historia, wakati dhambi ilipoingia, tulipoasi, mabaya yakaja. Na yale yaliyofuata ni mambo kama haya tunashuhudia leo. Kifo. Kifo ni kichungu. Kinaleta mambo mengi. Lakini kinachonipa moyo wakati kama huu ni kwamba familia hii ni familia inayomjua Mungu. Wakati unamjua Mungu, unaishi kama mtu ambaye unaye matumaini, kwa sababu haya yote tunayoyashuhudia leo ni ya muda tu. Tutakuwa na wakati mwingine, wale ambao wameaga tutakutana tena. Endapo wale ambao tulio hapa sasa tutatengeneza njia zetu vizuri, tutapata nafasi nyingine. Kwa hivyo ni matumaini, as we bring hope to you, Hailin, and your entire family, that this is not the end. There is another opportunity when you will meet your father again. That's the hope we bring to you as the Department of Water. Waziri yuko hapa, ningependa nimualike aje pia yeye anene mawili matatu kwa niaba ya idara hiyo. Asante sana, Mungu awarehemu. Asante. Huenda wakamsikia mfalme na kukaa Yerusalemu. Chief Officer, asante kwa hii nafasi. Wenyekiti wote ambayo wamefanya mpangilio hii, waombolezaji wote, wakubwa kwa wadogo. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Kila wakati unasema Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Asante sana. Nimesema hivyo kwa sababu kuna uwezekano ya kwamba vile tulikuwa tunasindikiza mzee, umesikia hii maneno kila wakati. Mko tu msafara vizuri, mnaomboleza na huruma yote, na mnaona maneno inatokea. Wengine hata wanapata ajali, wengine hata wanapoteza maisha yao. So kwa hivyo sisi tunasema Mungu ni mwema kwa vile tumeweza kufika hapa salama. Hiyo ni kitu moja muhimu sana. Kwa majina naitwa Lea Ogega. Mimi ndio waziri wa maji vile mwenzangu amesema. Mazingira na mabadiliko pia ya tabia nchi. Vile Chief Officer alisema mabadiliko ya tabia nchi, nilisikia mama wengine hapa wakicheka wakisema na kuna mabadiliko ya tabia nchi tena. Ine rogo tebo uonjeri kwelire. Kusenkoro. Bono mabadiliko ya tabia nchi no uonjeri kwelire. Mazingira ne bintu bitwetana ine. Ine wizara ya ito nero tutenenirete. Pali Irene ako accountant. Na ninajua kama accountant huwa anashiriki sana sana na treasury. Yeye ndio tunatuma anatuletea pesa kufanya kazi yoyote ile tunatakikana kufanya. So ninajua watu wa treasury pia mko hapa. I hope saa zile Chief Officer aliwasimamisha mliweza kusimama. Did you? Mlisimama? Asante. Kama mlisimama ni asante, tunawatambua. Na wote wa serikali yetu ya Kisii County headquarters na hata sub counties wote tunawatambua. Kama mkuweza kusimama ninajua mko hapa. So kwa hivyo familia ya Ondieki tumeleta pole zetu kama wizara hiyo yenye tumesema, na wengine wote wako. Let me say on behalf of the county government tuko hapa kuleta pole zetu. Kwa vile Irene ni mmoja wetu na ni mfanyikazi mzuri sana ambaye tukimkosa lazima tuna realize she is not there. Kama hii muda yote amekosa, indeed we have felt it na tunajua amekosa, hayuko.
na kuna huzuni, ndio maana tumekuja kwa hii namba. Na hata hivyo kesho iko na najua wengi watakuja, na kuna uwezekano, sitaki kudanganya, kuna uwezekano wenye wamekuja leo wengine wasiweze kukuja, kwa sababu najua hatuwezi kufunga ofisi. Huwa tunaambiana wachache muende leo, wengine kesho, na wenye watakuwa nafasi leo na kesho pia tunakubali hivyo. Kuna wengine wako in sensitive areas, lazima kama kuna mmoja ameenda na mwingine atabaki. So ninataka kuwakumbusha ya kwamba vile tuko hapa tunapeana pole zetu siku ya leo. Maneno mengi yatasemwa na mengi yamesemwa tayari tangu hii maneno itendeke. Lakini nataka tujikumbushe ya kwamba kila siku kunapokuja tukiambia Mungu asante kwa vile tumeona hii siku ya leo. Pia kumbuka siku zako pia za kusonga karibu na kaburi imesonga. The time vile unasema tu asante Mungu, leo nimeiona siku mpya. Pia kumbuka umesonga karibu na kaburi yako. So kila wakati tuwe tayari, tujitayarishe. Tukue karibu na Mungu, tuweze kumkumbuka kila wakati, tukili dhambi zetu kila wakati, kwa sababu tutaweza chukuliwa wakati wowote. Ili tukiwa vizuri na Mungu tutaweza kukutana na hata hao wenye tumepoteza kama mzee Ondieki. So familia, waombolezaji wote, wacha tuombe Mungu atusaidie tumalize hii siku vizuri. Mpangilio yenye imebaki kesho, Mungu akue nasi. Safari ikue njema kwa wale wenye watasafiri, wafike hapa ile tuendeze programu ya kuweka mzee Ondieki apumzike. Asanteni na Mungu awabariki. Thank you for coming. Imekaribia kumaliza, lakini naomba Commissioner John for a word please. Then round 2 we'll talk, then I hand over to the church. Just be brief, sir. Watu wetu kutoka Kisii County papo Irene anafanya kazi, waombolezaji wote ambao wametoka mbali, hata wengine wametoka ng'ambo, tunasema pole sana kwa familia hii. Abraham alikuwa kama kijana wa rika yangu, pia tumekuwa na wao mpaka Kibati. Tumekuja hapa kuwaliwaza kwa njia zote tangu kifo hiki kitokee. Wakati Kibati, sijui ni kwa nini, wakati huyu marehemu alikufa, Kibati angekuwa wa kwanza kuniambia, lakini kumbe hakuwa na simu. Sijui ni kitu gani kilitendeka, bibi yake hakuwa na simu. Nikaja kupata simu kutoka kwa Okole. Kufika huko KTRH tukapata mwenzetu amelala. Tunasema vile wenzetu wengine wamesema, kifo kikitokea hakuna njia ambayo utaweza kuzuia. Mimi nimefanya kazi na Kisii County Government. Bwana Okioi, Chief Officer, remember I'm the one who employed you and immediately I was removed from office. Ikona njeti ndiye yata. Bono rea wasiri mwajite mukanyora. Onko basabira mogendera bia na to sabira omwe bisoito governor akorega singia tumulire 2027 tokonyora mangana maya tunaweka tiki. Are you getting the point? So tuko na yeye, tuko pamoja, tusaidiane. Ege ntongo tebia abantu baminto because ga inka gwanege usi. Mumesema maneno mengi na tutasema mengine kesho. Tunataka Abraham Simba sherehe yake iwe sherehe nzuri ya kimataifa na ya kimungu. Hata kama wale ambao wametoka Jogoo hawakujua kwamba Ibrahim alikuwa mwanasiasa. Alipigania kiti cha MCA na kidogo tu alikosa kura ndogo, labda angekuwa MCA wetu hapa. Sasa kuna tabia ambayo tumeona na tumeikasifu kila wakati. Mtu asije kwa matanga kuleta fucho, hasa mtu kama mtumishi wa Mungu kama huyo. Jibu nara jibu kitanya na Jared kaimole tenenango.
ongo kwana bo because inje na basomya high school iga mo happy jare dinsa mate gitenya sarogoro umuntu amaye ko tafujo ano mbo tuko no mo ko bera baka butuko gati ntutoko enda bonjale tukamenyate mo ino ijyo kwana mata abantu digamba te mwarorire mbarenga bagwanja mambie nyangi yo mwana minte kori kubiya ngoro kiasa mawoko bantu bale banje to kwantu buchinga za matanga. We don't want that. Gebati? We don't want that no matter. Matanga ale seita agende kubiya omwana mintaye ni kubiya nesiko biya mona so wontegera nya sawa seseni omwana oli Benson chiko sinkala tu agobekere nje na agobekere lina ja lina agobekere gose iko chiko si chitwale Jones Ben toko ndenge so kolega zinga you are not a leader, you are a leader. You can be able to manage that family. That's a small family. Asokora ana na kubwa family ego feli we shall come and toko chabana toko di nayo. Thank you. Apel, please forward. I think because we are other people that do not understand Ekegusi, let me speak English, just very, very briefly. As you are aware, our brother was not sick actually, but he died. And because he was not sick and he died, we are really in pain. And more so we are in pain because we also lost a mother just a year ago. So it is just after 1 year, then we have also lost a brother that we loved, a brother who is also so friendly to us. And if I'm saying that we are in pain, we are hurt, just because we lost our brother who is so friendly to us, what about the wife? What about the children? I'm sure they are really hurting. I don't want to speak much, but please just remember us in prayer, and more so, remember his immediate family. Thank you for listening. Thank you. Kijana mkubwa wa Simba. Please come forward. Unajua uongei mambo mengi kwa sababu muda umeenda, lakini unajua. Nimekuombea macho yafunguliwe, uepuke chango duniani, njoo Yerusalemu, njoo kwa Baba kwa ibada ya kweli, njoo unyenyekee miguuni pa mwana kondoo. Bana banyasaye abakena banene ko bakwani mbuye muri mwenzi. Hamjambo. Bwana asifiwe. Kwanza ningependa kuwashukuru. Kakitigamba akirembia mone sengencho unabakenyoro mwabeire na intuga igakuru amangana yatoberete bakarero iga mogotosira tinya sanya kubaseseni. Waziri, thank you so much. Tulikuwa na shida hapa ya maji. Tuliteseka sana the first 3-4 days. And your team, your directors, na wengine walitushughulikia mpaka sasa tuko na maji kwa boma, matanga inaendelea vizuri, and so thank you so much. Ningependa pia ku recognize in brief some 2 special friends of mine. Elder Shem, kama uko hapa, please kimbia mbele kwa sababu ya muda. Elder Shem, Nyamataru Central SDA Church. Na pia ningependa ku recognize former CC, also Kisii County Government, rafiki yangu na jirani yangu, Dr. Kibo. Waziri kuja pia, muweze kusalimia waombolezaji, alafu nitasema jambo moja tu, kisha niweze kukaa. Na wanapokuja, ningependa pia kusema kwamba mimi ni mkubwa kwa Abraham Simba, lakini kuna wakubwa wengine kwa boma abachukuru bande mbaraba nene. Jacqueline babate no salutiga onero mochukuru manene bo sokoro nkagaiga bo mwalimu Kibati, thank you so much. Nyakwaranga yare usaba no moment nyakwara no yo minto
Ngomaite nyakwara. Nyakwara, salute. Oh, you know, mano mintone. Biamono, thank you. Molisa, just one word. They've been very close to me. I just feel they just need to say one word. Thank you. Waombolezaji wenzangu, wasiri wangu, Madam Lea, the entire family ya Simba, nachukua fursa hii kuwasalimu kwa jina la Kristo. Hamjambo? Tunashukuru Mungu kwa sababu mipango ya masisi ya mzee Simba yamekuwa kwa njia ambayo ni ya utulivu. Tunaamini kwa muda wote ambao tangu tuliposikia kwamba mzee ameaga, umekuwa ni muda ambao umekuwa na utulivu, na pahali ambako tumepakisa ni ombi langu kwamba utulivu ule na amani ambayo ilionekana itazidi kuendelea. Asante kwa wenzangu wote ambao wameshiriki katika hali ya kuombea familia hii, na bado hatutakoma kuwaombea, maana mengi tumeongea na tutazidi kuongea, lakini yote tunashukuru Mungu. Daktari Penson, besides kushiriki kanisa pamoja, pia pale anaishi ni jirani wa karibu sana. Ni ndugu ambaye wakati kunatokea shida hawezi kuachwa nyuma hata kama ako outside the country. Na hiyo sababu imetufanya na sisi pamoja na mheshimiwa Waziri Okibo kusimama pamoja naye kwa muda wote ambao amekuwa na shida hii. Kwa hivyo tunashukuru hata na nyinyi nyote kwa kusimama pamoja naye, maana tunaona kwamba mkono wa Bwana umeonekana kwa ajili ya mipango ya maziko ya mzee Abraham Simba. Ebu na tuombe. Asante Papa Mungu na muumba wetu kwa yote ambayo umetenda. Tangu wakati mtoto wako alipoaga, tumeshiriki pamoja kwa ajili ya kuomba, kwa kuona kwamba kuna amani, na kwa hakika umejibu maombi na amani imetulia katika familia hii. Mtakatifu, wakati huu ambako watoto wa mwenda zake mzee ambaye alikuwa mtumishi wako Elder Simba watakapopaki wakiwa mayatima, pamoja na mke wake ambaye amepata jina mpya ya kuitwa mchane, Papa wa mbinguni, kwa njia ya pekee ahadi ambazo umetoa kwa ajili ya wachane pamoja na mayatima upate kusitimiza katika familia hii. Tunakushukuru kwa wote ambao wameongea na wote watakaoongea mpaka tutakapofika tamati katika siku hii ya leo na hapo kesho. Sote tukiwa ni watoto wako uliotuumba kwa mfano na sura yako, utuandae mtakatifu kikamilifu kwa ajili ya kupokea ufalme wako, kwa kutusamehe dhambi na makosa yote. Utuongoze kila mmoja tutakaporejea, ndilo ombi letu katika jina kuu la Kristo Yesu aliye Bwana na haki yetu. Amen. Thank you so much. Familia ya Abraham, waombolezaji wote ambao mmekuja hapa siku ya leo kwa minajili ya kushughulikia na kusherehekea siku yake ya mwisho, pole sana. Kwa majina naitwa Okibo Walter Bichanga, venye daktari alisema hapa Benson. Nilikuwa kwa county kwa miaka 5 iliyopita. Mzee Abraham tulichuana kwa muda sana na yeye Moso wakati nilikuwa kwa county. Alikuwa mzee mnyenyekevu, mwenye heshima na anaheshimu kila mtu. Na kila wakati ukimpata alikuwa ni mtu mwenye alikuwa na furaha kwa uso wake. Hakuwa na madharau kwa mtu yoyote. Tumempoteza mtu wa maana. Lakini Mungu
ndiye anachua mbona ikatendeka wakati huu. Ndugu yangu Bwana Benson tumekaa na yeye kwa miaka mingi, kuanzia 2016 tumekuwa tukiishi na yeye. Saa hizi tunaishi pamoja kwenye anaishi pale Nyamataru, ni jirani yangu kabisa. Zaidi ya hayo, yeye ni rafiki wa ndani wa familia yangu. Wakati tulisikia haya tulishtuka sana. Benson, pole na familia yako yote. Tafadhali, ile heshima yenye hao wazazi walikufundisha baba yako tunaiona, na venye watu wako hapa siku ya leo, niliangalia msafara mpaka nikashangaa. Ekene ekyomogoko no mwana ogetwaire. Ile heshima tulionyesha wache iendelee mpaka kesho tunapoheshimu huyu mzee, because alikuwa mzee mwenye alikuwa na heshima zake. Tunawatakia mema, Mungu awabariki. Na venye naondoka pia ningependa niwafahamishe kuwa kule Nyamataru tuko na group kidogo ambaye inaitwa Nyaswa Welfare, ambaye Benson ni mshirika wa hiyo group. Ndugu yangu mwenye ametoka Daktari Shem ni mmoja wao. Sijui kama kuna washirika wengine wa Nyaswa Welfare. Chairman wetu Bwana Munga ayuko, alikuwa leave na ilikuwa bahati mbaya akamaliza leave wakati hii maneno imekuwa, so amerudi tu kazini, lakini najua ako nasi na tunaendelea kushirikiana pamoja tukimsupport ndugu yetu Benson. Na watakia mema, Mungu awabariki na asante sana kwa kushirikiana pamoja. Wacha tushikane mkono wakati wa shida na wakati wa raha. Mungu awabariki. Asante sana. Ningependa kusema kwamba huyu baba ambaye amelala, kuna kitu alikuwa anaiongea kila wakati, na si maneno yake. Huwa nilikuwa naona ni kama ni maneno ametoka kwa Biblia. Alikuwa anasema kama kuna kitu ya kujivunia, tusijivunie ukubwa, tusijivunie utajiri, tusijivunie pesa. Onya kende nkere towenente we togia. Tue togi ngan tumu manyitengo. Tumu manyitengo. Igawano intune familia mwaka Simba. Enchera tora ketini ya Nyasaye. Igen tuyo katore togi intu ngan tumu maite Nyasaye. Nande kama kwandra gotore miaiga ntogendere kumubwata Nyasaye iyo na ntore no kwegena ngana agendere gotora mpaka siku moja atakaporudi tena mara ya pili tutaweza kumwona huyu baba yetu ambaye amelala. Mweze kubarikiwa. Asante. Thank you. Sasa mpatie ndugu yangu mkubwa aongee, apatie kanisa. Sitaongea mengi. Kwanza nataka kukaribisha wageni wetu wote kutoka pande zote. Abarandi baito, Balisia, chikanisa Jonsi, amate yetu yegenka, kila mtu tunasema karibu. Mwabere naitu asobo ange na Nyasaye takobeba. Omwana ominto Simba igarwara very briefly na kogenda. Ntubati mugano matambe. Omojibu ndieki ekero kwana bana buru muromo nene igotwa sirio mongina hardly a year ago. Abange no mwarenga mwaroche. Ekere kunyarekana Simba agusira gafura. When my brother Abiriateva, it has been very painful. Eke gusi wongaki. Kiabetire sana. Ngere raisi. Simba akondu nyumeri yakabere. Ninja monene. Irio mongina asirete.
Simba igale gosigasika kirase. Ocho ndebya monene isaransa ige bintu rogorali mbiyale maate mbiyale para twaligereri. Yani ndiri kurusi nyasa magoso. Nakirere kiabeire na nekere painful. Egento ndasabe gioka. Enkeye monye manyete. Omorembo orioga neri obo. Sio lazima abachivu baito baje ku give instructions. Mumaito munginana buna lenge. Na bande no mulise simba. Na intu no otole. Amasikani na raga neri chinga kitoko eni mwana ominto. Abarandi baito na barisia chiprogramu chia simba as a family igoto kuwish chibe punctuated na matera ne bibungo maenasi siasa ere destructive kamuranje ekiagera mambindiri tukulia siasa mamineri tukotoko eni omwana ominto olengo muororo olengo mulisia wanjitekero monto na masikani ayonsi igo ondo mumanyete nga siasa gocha koranje lori no tacha tariko ser turonde kila tunataka omuntu tigae nigu nenjireria akorete ki arenge oyo no mulisia aendo omuntu nyasaye please chikanisa cheito ne chikwaya cheito mukucha hapa kwa wingi. You are invited in a very special way by the family to honor the family yani rende motoremi asichinjira chiri chikaneri ndite kwa mangera chinsa chajira pastor we are sorry program ya gendi atambe yake take church barikiwa. Thank you. Go to Aruli Bageli as a family, and we are happy that you have got time. Kurangeli bari mwatagete kurangelia. Tutagete kuinyuraninga eyene ogosasi matole angane kanisa twakorera. Lakini tumekuja hapa. Asante. Nafasi hiyo huenda isipatikane kesho kwa sababu vile mzee Kibati amesema ni ibada tutakuja. Kwa sababu ya muda igontegete kurangilia, kuna elder alikuwa kanisani akabatiza elder Simba, akamuordeni kama deacon, akamuordeni kama elder akiwa first elder. Aongei, nataka akuja afanye maombi. Maombi peke yake ndiye atafanya. Tumwalike pastor ahubiri. Utaongea kesho nafasi ikipatikana. Lakini tumekutambua. Thank you very much. Elder Nemuel Nyarango Nyandika Josephat. Biamono asiri bageli. Tupenda tumshukuru Mungu kwa njia zote. Amefanya kwetu upendeleo mkuu. Kwani tumekaa tukiwa tunatulia, tunatoa rambirambi zetu za mwisho za marehemu mzee wa kanisa Ibrahim Simba. Iganyugere buna natebigo. Mocheno twakoba kira sengenjeri bageli. Kwa bero muya gocha stura siri tuke na matukons. Geso musombo atimuka kurwase chigase nyinge chense yeiga. Kwa bero kolimi family na ba mwabons. Nenderero iga ikiretu arwali mocheri busongo. Gwatolenda twaikira senkeye. Mbiamono asinkwana charuru chole mwa senkeye. Na mbiamono asenge nchobole mbwa abura nakorokane senga kiyons. Mbiamono enda senga kiye yetu abikiri kando. Omoneno kwa namo naintwe gwetera somusombo. Nobya bwao neisemichao nobole bwao. Boikira family na twensi atuakira. Musombora tene kwa nalingana lya senga kiye. Mozeseni asinjira chons. Uwanja kwa kolega bona kugenderera tuasabe na kwege no gotera stiriti yes kitu mutolito. Amen. Pastor Lamek Katika ndiye district pastor wa Jogo, ni pastor wa Elder Simba. Karibu.
Tunataka kuwashukuru wote waombolezaji ambao mmefika kwa uvumilivu wenu. Tulikuwa tunatarajia tungechukua muda mfupi, lakini mmeona vile programu imeenda. Na familia ndio tumekuja kufariji, kwa hivyo walikuwa wanalia na wao. Mwape huo muda, msije mkasema mbona familia wakaongea. Hata wewe tungekupa muda uongee, ungeongea. Ninataka kuambia maneno mawili tu. Tuombe, kesho tutasema mengine. Nilipokuwa ninautazama mwili wa marehemu. Ni wangapi umetazama mwili wa marehemu leo? Inua mkono, nataka kuwaona. Inua kabisa. Mbona mnaogopa? Pale kwa jeneza ya marehemu mahali amelazwa, uliona vitu viwili strange ama wewe kuona? Wameanza kuniuliza, pastor, wewe uliona nini? Kabla sijakuambia kile niliona, wewe uliona nini? Niliona vitu viwili ambao they were very strange. Number one, niliona mtumishi wa Mungu amelala, ametulia na amepumzika tu, hajisumbui, hana lolote. Lakini nilipokuwa ninawaza juu ya kumwangalia na kumuona vile amelala tu ametulia, nikaona akiongea. Pale kwa ile sanduku imefunguliwa, mlango umefunguliwa, nikaona akiongea. Nataka usikie maneno alikuwa anaongea hapo. Kama uliangalia utakupale na mimi. Alikuwa anaongea hivi. Katika kitabu cha Timotheo wa pili 4:7 alisema kwamba I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Uliona akiongea hivyo? Kumbe you are not keen, eh? 2019 mwezi wa Septemba, hayo maneno ambayo ni nataka kuelezea, ambayo mtumishi wa Mungu akiwa amelala para anaongea. Mlisoma hiyo kitu? Mzee Kibati, ulisoma hiyo? Ama ulikuwa umefunikwa na uchungu ukusoma? Bwana Apeli, ulisoma hiyo kitu? Wewe unaona? Wewe hujafika karibu pale? No, nasema leo ulipoenda huko kutazama mwili wa marehemu akiwa amelala vizuri, lakini anaongea akiwa amelala na amepumzika. Silently is talking. Maneno ambayo yameandikwa hapo. That's what I mean. Maneno ambayo yameandikwa. Na 2019 mwezi wa Septemba tukiwa pale hospitali Nyanchwa, kulikuwa na mgonjwa alikuwa hali mahututi. Na watu walikuwa wanaitana, kila sehemu wanapigiana simu. Muche muone mzee. Mzee anataka kupumzika. Vile tunaona hali yake si nzuri. Korrekana kwa enkolikuya. Mwako ngorarale. Mwale woche mwensi mumoro leiga abatebiri ali omwiso. Rindarale. Nyoko rarale biya. Warale biya. Kila mtu anapigia rafiki yake simu. Mzee ambaye ni sisi wasee kama nyinyi na wasee wengine wanapigia watoto wao simu, mche muangalie mzee anapumzika. Akina mama ambao ni mama wa huyu mzee, mke wa huyu mzee na wasichana wa huyu mzee wanapigiana simu, mche mkasikie vile mzee anasema. Maybe as last word to tell you. Maneno ya mwisho ni ya muhimu sana kwa watu ambao tulio hai. The last words ambayo inasemwa na mtu kama ni mgonjwa wale mahututi anaenda kupumzika. Ama ikiwa amepumzika kama mzee Simba amepumzika, maneno ambayo yameandikwa pale ni maneno ya mwisho ambayo unasoma. Ni ya muhimu sana. Abana badaiteko enda seise abatebi ngana yo mwisho. Ngana ya endoki. Ngana lyo mwaeli. Maneno ambayo mzee Simba yameandikwa pale tulisoma ni maneno ya mwisho ya mtumishi wa Mungu anaitwa Paul. Anasema haya maneno mwaka wa AD 67. Ako gerezani, ako safari yake ya mwisho, anaenda kunyongwa kwa sababu ya imani. Maneno ambayo anaandika pale ni maneno makuu ambayo it is deeply moving confirmation of his unwavering faith in Christ Jesus and his
unyielding love for the gospel. Ni maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho. Maneno ya mwisho. Yule mzee aliyekuwa mgonjwa ni baba yangu akiwa pale hospitali Nyanjwa. Na mama ambaye ni mama mdogo, mama bibi ya mzee mdogo ambaye ndiye alikuwa hai, anaambia watu mkuche muone mzee, anawaambia maneno ya mwisho. Kapigia vijana mkuche mzee awaambie maneno ya mwisho. Lakini mzee hakupumzika wakati huo. Mungu akampa tena muda kama miezi 8 hivi ndiye akakuja kupumzika. Lakini nataka mjue kwa nini mama alikuwa anaita watoto waache kusikiza. Ni maneno ya mwisho. Na maneno ya mwisho ni ya umuhimu sana sana kwa watoto. Ni maneno ya muhimu sana. Paul anasema maneno ya mwisho kwa kijana Timothy. Anamwambia, ninajua ninaenda kupumzika. Sasa wakati huu sitapona. Engakieti nikurucherande moyo. Ngokunde. Yontagete ngotebi inche. Okwege na kwane ime ya Kristo Yesu. Nkobwati bwoba ngorigotengechiwa. Naende nigong'anjete nchiri ogokunokoba. Kende yonsi ekerabe okunokonyoro nene. Bona asome gitabu gya kabiri. Aba Filipia yemo gitabu egeshiri kya 21. Philippians chapter 1 verses 21. Hiyo ndio fungu letu la mwisho tunasoma. Ana amefungua hapa. Linasemaje? For me, hakuna mtu amefungua? Philippians chapter 1 verse 21. For me, asende nje okoba moyo in Kristo. Ose koba moyo na Kristo negento kiengenche nene. Na okwa ime ya Kristo Yesu no konyoro konene. Tigera igo. Ya isanire. Tunawasoma ujika. Paulo anasema namna gani? Anathibitisha kwamba imani yake ndani ya Kristo Yesu haitingisiki. Maana kumpata Yesu kwa maisha yake ni kitu cha thamani sana. Maana kuishi katika Kristo ni kitu cha thamani sana. Na kufa katika Yesu Kristo ni mapato makubwa, yanapita kila kitu mtu anapata katika ulimwengu wa sasa. Nataka kuambia kwamba mzee Abraham Ondieki Simba amepumzika. Maana katika maisha haya tunamoishi ulimwengu huu kuna mateso, majaribu na kila kitu cha aina. Ukiwa Mkristo usifikirie kwamba utaishi maisha matamu, maisha mazuri tu. Kifo cha mzee kinatukumbusha kwamba kulala kwake hatujafika nyumbani. Bado tungali katika ulimwengu wa dhambi. Kinatukumbusha kwamba kama Wakristo bado tuna vita na tunapigana, na tusiche tukafe moyo. Maana Ibrahim amerara, la hasa tutaendelea. Maana vita vyetu vinasonga mbele na tutaendelea kupigana mpaka siku yetu ya kupumzika. Ikiwa tutapumzika, basi Yesu atakuwa amerudi mara ya pili, tuende nyumbani, na Mungu akawabariki sana. Tusimame kwa maombi. Tulikuwa tumesema tutamaliza saa 10 na nina uhakika nimemaliza saa 10 na dakika 1. Na Mungu awabariki sana. Na Bwana Penson, hii inakuonyesha kwamba kesho tutafunga muda. Kama ni saa 6 mahubiri ni saa 6. Itakuwa hivyo. Our Father and our God in heaven, we want to glorify your name. Moneta tukubake na wotogia chinchira chons. Asingenjo nyasao ito watoreke ukubugima. Kwa ruo mwana okura asingenji yaito. Obokira asingenji yaito. Ochire gora asingenji yaito. Monena nyasaye. Tigirete lya uli bakwe. Limokiriri wiguru. Asingenji obugima bwaye nemerema akorire
amatuka abere moyo imase kanisa mireme okubaka korandie enchiri amatuka onsi monene mbiyamba nasinga nje family yaye mongina rudia amona abana baye bonsi monno bakwe asinga nje kwabarorekanire kwabakunire kwabasegetire Yesu mugaka ararete wikachinga kibune chiga mona tigo bakwa asinga nje mu bando yora mugima abana bawo kurwa chinsinya chense barurare barurange go bakiro monene asinga nje bakubukia magombo naende bagotogi na gukubaka asinga nje amaya barorire wakorera asenkeye yo mugaka simborarire wono monno musangirikano na ubikira soko boko kwaho monno baseseni monno bakwa asinga nje abo ne family go monno yagate obalemi monene waturire chira sigitabu kya ba Filipinye bungo byasaba nyatobwate nganende tochasule tobote bwitira samasaba elindo beko chinkoro cheitu molembo itane ti umanyi bwamanya bantu molembo yole nde chinkoro chi abana bawo nebirengereri byabo lendo mongina rutia lenda abana baye monene baseseni bawo bolemereri bwitane ti mwanya bantu buna korora abana baye bakurwa bonsi ubaseseni kebakore na mambyo monene bakuri na kigali korancho baseseni koba kwa okubobui koba igoro yabo batangire mibasukano yepara na kindi yonse monekera batange mbacha bagocha namaguru bagocha n'ekipigipigi bagocha nchirinde yonse monene barache korancho barwanirire obagitere botukubwa rero ifamily ntanibe kasoko boko kwaho abageni baratuka asibisiri byabo abageni bakore ntomorembe abageni bobotoereru abageni bobuya mona maraika maya arorekana asenkeye moiko mochenu kwanne chingoro chi abana bawo musangirika no mambi nyasawe itu litere oli bakwe oyimokiriri wigo twa monene litere oli ba robuya bwao no gotoleka wetera somo yigoye na kugusaba gwaitu wetera sirite Yesu Kristo maboritu amen. Asante, asante. Biamono wa minto asinge nchoko lemerelia. Tutamalizia hapo kwa leo. Kuna mengi tutayafanya kesho na tunawaalika nyote ili tuweze kushirikiana. Namna ambavyo tumeleta utulivu, tuweze kuleta huo utulivu hata kesho tunapomaliza sherehe ya mtumishi wa Mungu. Mogenda buya. Timaye tuwase chairman ya Lenge Korobia. Now what announcement please? Tigato ya tegarele before we leave. Biamano pastor senjira kwa togandire kabinde kiega birega. Thank you so much. Ndaita ko make announcement siko bwati. Nambe yemo program ya mambi. Oikato isaranse gaiga n'abantu bakubwati.
committee liko Nyegenderet. I'm sorry we didn't recognize their presence. Mambia. Committee liko Nyerororo. Takete mutigare gaiga. Alafu ne committee lia Jogo Mbaro. You also stay with us here for a while. Yeah. Then there is another group from Suneka. Eh? Somebody from Suneka. Najeju. Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba wa Yuda hakuna linalomshinda. Ni nani awezaye kufanya mambo makuu? Ni nani awezaye kuokoa? Mwana seremala, Mungu wa Waisraeli, ameponya vipofu, viwete wanatembea, mapepo yanatoroka, viziwi leo wasikia. Mume wa wajane leo yumo hekaluni, yeye ni mkuu, Mungu astahili heshima. Simba alijengwa, Bethel ikawa kwa ibada, kule Sayuni na Gerizimu kote kukawa hekalu. Shetani ana mikakati ya kukuweka dhambini, ashapanga navyo vinono vya kukufunga dhambini. Nakuombea macho yafunguliwe, uepuke chango duniani. Njoo Yerusalemu, njoo kwa Baba kwa ibada ya kweli. Njoo unyenyekee, nifanye nini ili wasirudi Yerusalemu tena kuabudu? Huenda wakamsikia mfalme na kukaa Yerusalemu. Jambo lilimsumbua Yeroboamu usiku na mchana, aliwaza akapanga, kaondoka kutekeleza. Madhabahu yalijengwa, Bethel ikawa kwa ibada. Fanye nini ili wasirudi Yerusalemu tena kuabudu? Huenda wakamsikia mfalme. Asante elders wa Jogoo. Elders wa Jogoo wote tukutane hapa mahali nimesimama. And any other elder with us, please usogee mahali nimesimama. Elders ambao wako kwa mkutano, tafadhali njoo mahali nimesimama. Jambo lilimsumbua Yeroboamu usiku na mchana, aliwaza akapanga, kaondoka kutekeleza. Madhabahu yalijengwa, Bethel ikawa kwa ibada, kule Sayuni na Gerizimu kote kukawa hekalu. Aliwaza akapanga, kaondoka kutekeleza. Madhabahu yalijengwa, Bethel ikawa kwa ibada, kule Sayuni na Gerizimu kote kukawa hekalu. Shetani ana mikakati ya kukuweka dhambini, ashapanga navyo vinono vya kukufunga dhambini. Nakuombea macho yafunguliwe, uepuke chango duniani. Njoo Yerusalemu, njoo kwa Baba kwa ibada ya kweli. Njoo unyenyekee
stahabu kwa maombi, wafungwa na kazi ili usije kanisani. Biblia usisome, wapiga gumzo na marafiki, la tu kidogo na Yesu ashafika. Wapenzi wazidishana mavazi ya kisasa, muziki unaotuvutia ni duni sana. Usilale hata kidogo, Mwokozi arejea. Shetani ana mikakati ya kukuweka dhambini, ashapanga navyo vinono vya kukufunga dhambini. Nakuombea macho yafunguliwe, uepuke jambo duniani. Njoo Yerusalemu, njoo kwa Baba kwa ibada ya kweli. Njoo unyenyekee miguuni pa mwana kondoo. Shetani